Ama si watu fundi watu mwanzishi jina wa hii wizara ya umejana na sport bwana azuri wangu Ibrahim Mahmud nano watasa watu watukufu rikoka matimana sina hao harmaze kwa nazai imani wanisa mzaze watu bibi Zainaba Ibrahim mudiri jina wa hii zeno jima za dawla mwanzata watu rais madame la PDG bibi Tonga Bia Swali wasewatu watukufu wateleva ni mse wa hatu konseye nama ala prezant wanza nikao nama wasewatu prefe wa enejera na limamini malanda nga mbedunga uwa wasewatu wanama masiki wangu basi na uli wazai maenazikao na hiki arwa mchitukufu watole leo none wanama farini mkawako kisa watukufu manuka ya mohese na jazamu watatatu matiaru na wami harma wale watukufu wa madaya wase watu wa mila mbanyika wa ushakiri ya wadomini wa anani no salama wa hezia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya zahao nondo uone sema haita watukufu na uu kamila ya suti yao chendwa ikawo kati ashiri mazana kwa wazine zina kati za ula huja ya mangele wo esabiki wa siri wa harima wa wajimani harima wale wazima na wale wa wajina wa sheleze atiku wala ani chete rashi bani kastara ishi wawo chete na chakipucha shado wawo nese utukifu wawo habu wakomori waduhanza watiza tuwama wakomori kawo ze tuwama zao zibakisha uharimwa iraisi wa edawe hapa kwa kwezi karna mkawani garto enda hafubi ili nisitabishe garto karibisabani bada raduwa imafali imu garto karibisa mzewa watu Monsieur le conseiller à la présidence, yaje yaitana bahishe ewendo eluliyo osoni memwa idaula ojuma zanzan aizo kan kwezi mzewa Hamande ili Ramambiani, Ramambiani e Comore du Nianouz, ou je chandevre de Comore, Nazlambawa, Kao, leunga rjunda o harma libavu la hedi mani hafani rjunda o harma mtukufu wa surali harma yedi mani kwezi bana sekretari hira la uhansi wao kwezi bana nyansi manala kutele watukufu no kabilitemu yohano harma mtajinu watadaha kipama nibano matele ula nivirekti sitai nama nana karadiya swadi na watawatu notabiliteka mungu ya wanu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya mwakwezi wanalinga mjumla salimani wa kushangri ya selongozi inu wa shukuliyo kwezi wanama amba ya prefe ya bo eka mungu wa zaya mbuche nezo wana mruwajo kauni mwala ukeza hatu ya bo vizeika mungu kwezi nipanadaba no hata sababu nezaji Nijaka mina na izweka hulu za ajiri. Jakukua na mesu weza sito tipia. Eni wadua kisala yabana wa manda baanu. Pawonesa utukuguwa hao. Heche chwenu wa shazwani ya mbi. Chaka hata shijiri siwa. Iraisi wa hatu. An imamo azali ya suma. Harumaza nguwezi. Harumaza hili niyo yini. Umfumo unu. Iraisi wa hatu arendeze aktiviteza hae. Yani zihaziza hae hazirenge. Muzifano omwiso lokaya bahenulirongo wagora kujana kujimundo monze hahazi za usahaya za sheshewe ne faida ya hensi yake ngwe kwa lazima kwezi impareni jema kinishenye tumambie nyukaya imamu hatunge yao
Mwenyezi Mungu mtomnusuru, yamnike unono insha Allah. Na nashwa baha, shezwe njema ziadisa, ziwasulishe insha Allah. Karjaja bayanu hajarambe nungoza siyasa, chana sitayar maulubo chasi, rije niko marana, rambezo wafanya, rambezo rafanya. Shezwe lombamu loka Mwenyezi Mungu yamnike shwaba, insha Allah, yashindi awasulishe zafikira zahari. Wajawu, ya mwenyika wana kanta jirisa, shetino shakifujani. Izo katsuza mbabaru, izo rizini kamungule mahakama, ya mahakama ya hatu, luwazame sao, luwajoto walejao kula hao, chasi iso mjobaru, katsi. Ngawo kwezi, remshukuriani mjobaru, nane koordinasyon ya hatu ya ripana wangu, rige na mezemika wano zajiri, na asinga kubaliyo hukaya. Haina mundu jobali ya fikra amaleze fikra za imamu azali. Jauhozo anezi, iunpoengao, wakonoro mahuri maisha yao, ya nsi yundishie. Ya abo lazima, kajaji ujwari kena fikra, misono kaya, lazima shukurie mwanadamu. Mungu sisi, emana rahimo mingoni mwane, izorao wana zitanzi yani, na singa aminio kaya, insha Allah, ujozitimizino, uhaza haye kangwa benzi. Ngoe ya kwa nilongo ya hatu kwezi ya uleza chando sokaya tisoko parana lili jeli mtulizeze roho rambe hukaya unaramu amini nensi ya hatu ya uka ujono nensi ya hatu nge ya kwa kajalusu hamduso obta shaka cha insha Allah imnajuru imtiti ajiri huo Mwenyezi Mungu hamkazabahanu nasinga jona na haro insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba. Wakasi chawa mama chanazi yochibomachi. Yochiba unazi. Apo kafezi. Kejaka na mziro. Yabo sina matarazu zia utia. Haukaya ezahimu wa edaula. Zahaba ne mshawiri wa hae. Wa edaula la uraisi. Yabo na moto hakadami kasina mbuku ya hujiza yao. Yabo mpikiriwa ma zimtoshe lezani. Gamcho mchigu eza mwao. Wa mwozi tonde za jiri. Uwambawa itone zili yo aisa hazo nga rumechelezano kane mwa edaula ema katilo nao yanu haroha amaneheli ya ligo roshelea Mwenyezi Mungu kwasulisha asalama na salimina ya rebele zawadi zijezi rifai asoti roma zaoro wato mwanza rike na moru meze faida hizo rasira insha Allah ta'ala haiso kwezi hama aneheli za hapa ikawo zenoekawo mbezari asivanu mwuruja rilani shaitendo wa shakifunjari shaluwaenza shijirisiwa emu wa edaula hapa kwekwezi badaradunga ema kalima atakelesiwa ni msewa hatu alimashawiri wa edaula raisi gato para mzasa hatu bibi tona biya swalili ya chevanu ya jeonese za ahepika ujumawa zero kaondo za resivanu tafakwa kwekwezi. Kwezi taiweji tukufu, hawadisa, hewakala wahele jena la dimani na washili. Kwezi mtukufu mbalahatu prefe wahele jena la dimani. Kwezi mtukufu mwanzishi jimla wahe waziri wahole jena Nespor, Mezehazi. Kwezi mtukufu Madame Zainaba, directrice waheze rojima. Kwezi watukufu ma makadri wa he dimani lejera la dimani heze daraja za nyonsi. Kwezi watukufu wa baba watukufu manotablo wa he lejera la dimani wazazi watukufu nyonsi heze daraja za hayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamade heli wasabiki wa jamanu wa zamba rijamanu shatiha siyasa sharija haujaru wa nise wa msuiba wikao wananyasi wa hema jayonzi wa hisa wazi onesa riskitihe heshe itendwa shafujari shakanza shijirisiwa ya muwahe daula ikawo wansi de muwahe daula shauwo de toma ya hazingara yensi ya hekomori handani gariwe hawa mhono watanga haukana minga mrumio lezina na mrumza ze mlezi nisikitihe wakatika wema lezi ya hatu
Mzadze woi rimbeshe umhono atanga basi sontipia kabati ya juhanza ya zae mwana yake natwabia hamada zinu abungia mwaka mbeho usikitifuwa hangu jumwe mwana nyasi hosonyo mwana nyasi ya zae mwana woi nirudi habili nishemeeze nitoweze na swaha zaho wana hatu wakati lono hunu ya kiasiahe mwana ola ya shida ya vangove ya rengashonole shampade bili ya gabili ya mwahe daula hau ufanya tuabi ya za kifujari hama lazila lazila kazijaka ya uharuma yeti ya hatu ya wonga mshemeezo itowe naswa hau jumwa wana hatu ikawo wakansi haurumi wana tablet wa hau ha interneti heze ordinateur heze telefoni wazirumie hanau ya positifu shawati zirumie hanau ya upeu vatu sisi hemalezia hatu mbati kenti hambe mwanangu angaloitele haungu angaloyena tableti valangu tabuho sharike na utundi ba utundi nguandiso razio dahoni ujo mdani uharumazi tabuho za huwana ujeho mjini uje uharima yenti kamili yemalezi ya nyweri kalantiza sonti rewa baba, rewa jomba, ya uyari kalantiza, abonge kazi nuzaleozi jiri, abozi jiri, hema lezi ikao, luri ya hundrao, harima, yeti ya hatu, itona utundi, hauraria, ya mila ya hatu, ya dunia hatu, izwe mafundi, ziwa kalantiza, mji, ziwa kalantiza. Hautimizi, gambosho marahaba, wanradzaze, nwanrababa, wakahuja, wanise, kumsiba unu, vazima na uonesa utukivuwa hatu ya mbrikao ya kahanza ya ritinde tomaya uharuma ya tomang kuikao nga siniyo ya he mhumu wahe wahe daula mbaba wahe emergence wa alamu kwa mintu wa salamu alaikum Marhaba Rishia Lidanzi Lamza Temza Mwana Lamezi Shenda Poto shaukale huu mwanzo ya tulua duniani kamanda kwa hisa Koto handa hapo ya unishia ya zenga zao ya lili yao ya komori marona Haizo kwezi Tengwe jitukufu wa madalinu kazacho chavano Rinajeze ese mikrosimu Rahare chakar karbisa mzima Mekoni memafundi watu Warejuu waleo juma ureshele zizi ya zemi neze jema Huswa ni mafundi wa dini Rewa jawarika mrogo zimanu wa harikarata nshambaba Haizo kwezi Gatuka rbisha Mzee wa hatu, zuki wa hatu, kundi wa hatu Sheikh Othman Hatib Yache ya reki mrogo zimanu Ili yaone sebabi Yezeroika ondo la zan zimanu Hawnyamilia hakuyu wa husu Mjim sukufu wa chorale ya rumwe limani kawo ye lafu ya he limani wa changani haa usikuwa leo wa ujaya wa unesu Salim wa ala alihi wa ashabihi wa salim taslima katia Rabbi zidini ilma wa rzuku mkana wa hulilu ukudata milisani yaftahu kawe Kwezi, kwezi wa kukufu wazewahangu wa mila Ikawe aswili ya hezimu jinde ni shinzi ya heamani ya hekomori Waze wangu mazuki wangu makazo Ikawe uwinji wa hao walua maamu Waondo waze wa homo mafundi wangu Wahishimiwa watukufu wa naama Wahishimiwa watukufu wa zazahamu Heze daraja zahayu pia Gamesheleo kana fulani nge na plasi fulani Fulani nge na plasi fulani Shani wansi pia niwa tukufu Niwa tukufu niwa rumahuduri ya banu pia niwa tukufu Heze daraja mezi kwa mika Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Handani Ema kadro wa ilani hawansi pia pia Rowa lawanu rowa toba Khaswa wa milia ya enzi nitukufi Ongu wa shukuri ya unyezi mgu Ranzi ya chuma Kwa ambese yei jao Kejuto kaya mfuku mena tsao Zero ngombi zendo fanyishi haa Mwoko mwani Boza churi jusa Rare li haha mama manzi Jezeti jirwa zirwa jina Shari ya shiuha amani Emha hada daya dao Emha hula ya dao Emha hula ya dao Emha hula ya dao Haamani
yone makuru ganza oriyadise ranzi homandoni rike juma hibelele hata ike dahari ya simakatu wali maji gari parao ni wazaze mwarizaya mzao wasaya njuhuo wasaya ni mafundi mrilele yao wana rowashi zungu rowashi arabu wana wanu wake juma huusiwa huusiwa hapu hapu watawa wana nongo ambiwa loharuma ze telefoni na loharuma ze tele za ukama mwanada mwanjo suti hawa kove hata fili ala ni hahuwa manani haukaya ze titi majina watu haruma amani wawo upande mungu ono ama shale yo aruni yo aruni lo lenjengwa bwepa aliza hula watu wawo hata wane mwa jina gabu wako mwani kujuka utawata na huu kwa mbasa uhamwa ni hondo bari wame hongwa chundo bari wame na huna ndo bari yako gari para gari para Nane suya ya ahe
nane mauta jekao ya njezi ya ninga zao ya jia kwa ilisho wakubo mnyezi mgu ya zisaidishe zero wezo zontipia huso ando mnono wa hemo wa idaula au kaya ono hae wono ulipikiri ya uze jema wono ulipikiri ya ibaru haisho kwezi nichoza ipata hiyo itoleo itolewa isho kwelewa ni mzima haruwa zewa watu wa wezo kuti watu ripaye peyone mgu ili ya zisaidishe zwa zero wezo. Mwimuri mambia ni eneba vula hedi mani arma umji wansura le arma hedi mani kao bambu ya jani vua mtazali waje wano chukwa leo wakanzi waje waombedua mga hifadhi mwe daula ili waje waonese ezajiri ya ukana kwa ti kirathinizo wazilaani yu na uonesa ukana ngodingoni mwehemu wa hee daula Osman Azali ya wange yeko mawadunia nuzi na zidamba waika osu sharkiana bandar junda o haruma mjimtukufu wa dimani wa ntura li haruma ya dimani ili jerdungo mkonti unu kao kansi wazadze mazabadi na mazababa maulamau notabilite mafundi wadini ingo wanu pia ili waje wa kumeye le suala linu nendeza nzazi jirisiwa imuhu wa daula banda mfumo wanu marhab narishie kalmati shukra mtukufu prefe wahede jela la angulinu na dimani wanahangu makadre kema zinaha nyonzi wazeye wazaze mashababi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya hangani ngamsa usamaha kumhumu ujote mwe nane nina mnanjo ulongo wabali monokanga minashi ambavi uwa tukufu madhwa mana wadimani rawazeye, rawazaze, rawana kumtsanga ni hobanu leo wajewa lijoe habari ranyiso msiba unuvazima haukara ngosi kuwajiri litsogwa hara likaanzi eyavili nga mlengwe furswa inu holi iho nga uwaluba nina watsogwa anu wajuzishia rivehe umhono washanga osonima yedaula nane mzaze mwenye uza ima na uwe au kama da mtu alabiaza mbaba nuro au kaye mzaze avu mbaba rudite na rivehe umbono wosi kiti osi unimayo kukwa mama ya kumori nane daula kamili au kaja zinu kajani kao harumesi riwaniso msiba ulio harumaisi inu uhuswa ulio harumu wanahatu rizao rirenge ye jukumu ya hezi jirisi wawo nuwa anahatu rizao haukanga sinatakriba mezmira mvanu vala waroho ndaruza wana lewo iroho hafurswa nziro nando mroho roho ya mwana shababu wa maheshirini haujitolea hausubuti ili ukangolo ya uwe mwane dawa uwe msiba mziro haukaboro no mwana wa maheshirini ya tuhura ugabili ye mwane dawa ikawahemiliwa no wakazipia
hemiliwa mlojeshi hemiliwa nuwa mika wega de presidenciali wa kayabo mana wa maheshirini ya subuti ya rengesho nonde ya gabili ukanga mnamro litwa uomshiba mtiro wajiro halmaezi shaumishiba yopi ya ngezalo na rongo indi wanuwa haramna nuwa watimuamba demalezi hemishiba yopi ya ngejirisi wawo no ule viulono wana monsieur le préfet umisubayo haukana wala toharumwe kurani fungi hadwa zao shabada irambi ya ukane kwa sabu ulevi haukai kawisa ulewe henye nongo pia mbozi sumutuzi fane henye nongo pia mbozi sumutuzi ambe imaha kama nga wana jumu kumu kuhujuma misu alani ebo ngwe haukai mahakama katu hukumu mlevi katu hukumu mwizi haukamu walewe katu hukumu mru ya rwa hito hauka walewe awe mahakama ngare ngofu mfupandwa wano kuharumaze shualala ufuja lililo harumati ino habongwe watu kufu mahuri ya vanu balati mkiwani mshukuri heni mshukure mnyezi mgu kana hoju hamdi sazinga wazahani rijela anise wa mtsuiba umuhima mzirore ndo jirisiwa hauka waitinemu wahenda ulabahi unde ndo jirisiwa hauka ini daula ya fanyi haina mna hiyo yoto remani krizi yo ureje lingo ni nongozi nji umfo wahafula wa raisi wa daula zo ujirisa nongozi nji rijeri shukuri ya mnyezi mungu woya kanisho kuminyiha shaka njatiha mbwega mrengo ya fursa inu rimbweshele ni marahaba aritaheze samaha zahum juwa nsorale ni mbalungo ikawo mwihunru vanu mwihunru mjini hunu imtabisha ni babi hau kamjajibiwa hau wananyani kamjawo nrabanu wa mrengani mingu ni mami shanga tawosta maa mesu ele prefe hujumu mji hunu wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazaba rizeko ni namoroni nazilamba waikao susharikiana azonti usikwa leo karjunda wa armenzi ya dimani hasa pande mtu mtukufu wa surale ya armenzi dimani bal iliri armenzi watukufu unu mkonsi wa jimlisi wa lejani wika uka shengeli yao ya idaula mkosi wa o armenzi watukufu wana mwa zakazati wa hili yukatoko kutu abaya kupite vanyani yotange na itepi wana mwa kalma jumani zambishia ya wonge ngarjwene ya msengelea ili rinishiri kwezi oh.
muri sambi baba nini na mashini zinu kami hebengezeze ya Smerans Ara, Shajulishiwa Yetumwa Yansuku Milana Yahumwezi wa Setam Mazizi Dine Sherinane Harimwa Umbi wa Salimani Jelikao Sontipia Nishijua Sontipia Nasiashiri Nizajiri Yahuka Sivamu Amadenda Mna Zahama Nifanyi Matelazuz Harumamu kwekao uwinizu mwawinizu nane mahakama na sungari mbaumu haharaka vana yi mahakama ya mbishie nono harumale sualani shaa amrengo shwa bashini nishukurie uwakazi wa hili jina la imani ranzima kwa mada ujaa inutabilite ujo ushagari batina uli wazo wa zaza afrika uko jato ujo ulana harimwa shuhuni ulani itendo wa shakifujari habadashi ya munge kwezi waninyasi watangazaji na rengosho bashi uramiku wana ameka uga sabamu nimushukurie nimushukuri shukurie wala wabikao wakisa zingao za hao harimwebi jilitukufu ya hile jela ya nimani liwa waje wakesha hili harimwa umtekelezo shire itedwa shaulani amani zura kufanya wangu nenda mna shalaniwa hili wakihashiri watukaya abaha na ikawo ngaikawo mkade wakari na fose imiji hashu situanza Bakari Ibrahima ulo bani nani wanani muhoma polisi ikawo ngani alimemi jihani ya umesule prefe situanza zeno kwa zimu zirenge haukaya mze watu sulia za mabuwana Bosiya kwa hima za amani na mna mzwa kwa sababana Izo ule vigo mishi Na haina mkula lewa Zifanyawe Na zila aktivite za mitu zifanyawe Shariro shele ya zepolisi za hafa ukana kutoka amani ya wasainu Yone ndogo ilo muhimu halisi Aukaya na rizijuawo Yenzinu ikawono humisi wa amani Sha Nyesu mwenye jaydiye Izo ikari ili nansuwa na wano Wadungwe malezi gana ya sijo jaika uha ya uge mdo rime zengozi sijo badilia ge mdo rime vijayi nisei mwazwe ge mdo rime sos rani makabrika uga nivara rani wazati rani wababa ribirile ifadu ya hibavulinu ribirile ifadu ya hefzi ribirile ifadu ya mwenaula wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marabani nji Hamande heli mazidunga Rimambia nyinga siwanu Banda riparwa Arma mjimtukufu wa Tsorale arma edimani Ikao ye region ya dimani Ikao wandu ikao Oshangiria ye janibu ya hemu wa hedaula Ali Imam Azali Asumani wafanya mkonsi wa siku leo harma mjimtukufu wa Tsorale ili waje walaani sheitendwa shapeo baurambe shakifujari shanza shijirisiwa yembu wa hei daula zentura hanizo kabonge waja waonese yesutia ya hao waja waonese yemasikitifu holiho wababa wakavanu wazaze wajomba awansikuya abonge atapaka ndabasa garjwenda na humlahani vanu Mwambie nukana garjona natse na harmabada majizasaya Yekaye mauti irrehizi Zijamaa pia salamu.